ni advice na lishi bati tamu ufeli ngibi ni ngande mwewa bati mwle samu kumanifisa mkutitika ni ngufwa Robert Chavinga te president wa PF mwta ningona te SG wa PF na walungu mle hivika pati niya mwine wa PF ni nene walungu mwle wafia shiresu walungu mwila wabita stop what you are doing right now lekeni fumule chita na imu mwema emu peace kukuli ama kubaide kusini stop what you are doing mwle ipose le nchita mingu fuwa ma constituents na mwambo kupele mpia makadazi mwle mwle mpia mwle extend petition kwa 3-4 ni mpita kwa vipa election kumi ni mwema ni stop what you are doing na mwya kale na chikwa na mwya na chikwa nchita na ipita kale omate mulande tamulande le mpange chomo kia kuishiwa mwebene na chikwa ifi tulela ande chipani chikuli cha vinga ichipani chikuli ngona ichipani cha liya wangona na wacha vinga wale sunge chipani cha pif tule mekumu kwa chiteli brandini ukusunge chipani noti vila mwale chita ichipani cha liya mbali mfuti ili vila chitika vionse mu pf wakoza wale ngele ni mama usampa but futi mwambo kulanda pali cha vinga just accept our mistakes tule kwa ta the enemy of pf is pf the enemy of PF is PF ni fwebe ni tule idia uja wa UPN de wale mbele nkarate wala wandoma by election kuna toko wama by election awa mita mfishe ama by election ya utewa UPN de ni ma boss obo mwa obo tuwasa dide didi ewa mita mfishe pala ba mao sampe ewa koza ba mao sampa ewa mita mfishe kumipoka wama siti ewa mbele nkarate so just accept our mistakes don't blame wa UPN de we love a bit there. Stop what you are doing. Why am I MP? Zingi la nipa ground. Nuku ikatana. Na tukwata. Imiri mweshi ngosho kufiro kuchita mwako nstuwensu. Kufiro tuwa ishiwa. Nina nituwala yu nika kumpolo koso. Nina nituwala yu nika kukawa mbwa. Nina nituwala yu nika kuwa chito tira kutu. Nchita tufiro kula alanda. Kono tukula alanda every day. Eba MP ni nima dictator. No. Mwuyo PND. Shimwa ni mwa bantu wale wakuma koti. Ile ndio sema ndio I'm a PF 100%. Shimwe ndio abantu ba pa kwetu leo chena ma bale ngo bwa lobu ya UPND. Shimwe ndio abantu bali bali kuchirilo bale fuma kumanda bale komana masendo ya UPND. Jonse fi bale mwe ka mu PF mu fiali. So ifwe leadership ya baruba chichavinga na bangona tatrefwa ya manu yaja. Ichipani na tusunga twalipoke chipani. Kuli ababa captain fita. Waputi wa mapieti tuwali wa poke chipani. Awa wantu wali wa bita. Ero mwewe na Zambia. Awa wantu na mwamewe mfingi sana. Don't you quite accept. Awa wantu wali unawire chalo. Awa wantu ewa unawula Zambia. Ifitulela ndaso. Muzambia natu kwa ta democracy. Walungu wali unawire chichalo. Bali sere Prime TV ushamulela bamwe na Zambia balungu bale isa na radio station ushamulela bamwe na Zambia ile loli ni Prime TV te bale bofya balungu kulagira kila kushikwa tini ne mwene wa PF the game is over PF ili nomba kuri chavinga mure ipose le mshita and don't blame wa UPND eva UPND bale bombana chavinga eva UPND no. Just accept my mistake. Take background. Do money. A certificate. Feel quite sure. We should have a sign a certificate. Come for us. Divani. We should come back and sign a certificate. Divani. Because. But there are issues. Apa. Ya vidya. Apa. Sede. If. Mau sampana. That ne PF party president. If. Ngonarela. That ne SG. Apa. Kasaina. Ida doctrine certificate. Divani. The issue. We come to sana. Na. Apa. So bad. Ambo. Kupenda. Apa. Tulete tekelama ema election ukuisa mwa Oktober. Kula kuma siti yonse 9. But, awa kasai na adoption certificate niwa nani? Nga mwle angala te timu mimi nikeko na mtu yonse wa PF. Te timu mimi nikeko na mtu yonse nge nyewa. If you nge nyewe fishinga, pose ni kwa mano. The enemy of PF is PF. Don't blame by UPND. Nifwe bofwewe ne. Nomba ifwe. Tulefo kuchitari branding. Mwishi nalea kwa mwona SG na waroba chavinga. Because natu mwona